Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni siku ya 34 ya mafungo yetu ya siku 40. Tunaingia sasa katika juma kuu, juma takatifu, juma zito. Na katika tafakari hii ya leo, ndugu zangu, ninataka nikukumbushe kwamba safari hii ya kurudi ni safari ambayo inatufanya tuwe wapya tena, tunakuwa wapya. Katika tafakari iliyopita nilizungumza nikasema kwamba Mungu huwa haangalii umbali uliotoka. Mungu anaangalia ule moyo unaorudi nao. Tunafahamu, tumekuwa tukitazama juu ya habari hii ya mwana mpotevu kwenye Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Tunafahamu kwamba baada ya safari ya maumivu, baada ya safari ya majuto, ya maamuzi magumu, yule kijana hatimaye anafika nyumbani. Lakini kilichomshangaza ni kwamba hakukemewa wala hakuadhibiwa. Bila shaka alitegemea hayo mambo, lakini alishangaa kwamba alifanyiwa karamu kubwa sana. Badala ya hukumu, alipokelewa kwa shangwe. Baba yake akamvalisha vazi zuri la heshima, akamvalisha pete, ishara ya heshima na urithi. Akamwandalia karamu kubwa sana kwa ajili yake. Yule kijana alishangaa sana. Ndugu zangu wapendwa, hii ni ishara ya kile ambacho Mungu anatufanyia tunapofanya maamuzi ya kurudi nyumbani. Unajua kuna namna Mtakatifu Gregory Mkuu anaiweka vizuri. Anasema, unajua Mungu huwa hatusamehi nusu nusu, hapana. Mungu anapotusamehe anatufanya wapya kabisa, tunakuwa wapya. Unajua ndugu zangu, huruma ya Mungu haibaki tu kwenye msamaha, lakini inaendelea hadi kwenye kutuletea maisha mapya, kutufanya wapya. Inatuletea maisha mapya kabisa. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma, ndugu zangu, hatualikwi tu kutubu, lakini pia tunaalikwa kuruhusu hii neema ya Mungu itufanye viumbe wapya. Unajua wakati mwingine labda tunaogopa kurudi kwa sababu tunajiona hatufai tena, kutokana na tulioyafanya. Tunaona kama vile Mungu hawezi kutusamehe, hatusameheki tena. Lakini Baba anatuona kutoka mbali, anatukimbilia, anatupokea. Haijalishi tulivyoishi jana. Kwa Mungu kilicho cha muhimu ni uamuzi wako wa leo wa kurudi nyumbani. Hicho ndicho cha muhimu sana. Kwa hiyo sherehe hii ya kurudi ni zaidi ya karamu ya kimwili, ni furaha ya kiroho. Na sakramenti ya kitubio, ndugu zangu, sakramenti ya upatanisho ni mlango wa karamu hii. Ni mlango muhimu sana. Kanisa linatufundisha kwamba kwa kupitia sakramenti hii ya upatanisho tunarudishiwa tena ile furaha ya wokovu, ile furaha halisi ambayo dhambi huwa inaiba kwa siri. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma basi uwe ni muda wa kujisafisha tena kwa sakramenti ya upatanisho. Turuhusu Mungu atuvishe vazi jipya, vazi la neema yake. Na ninafikiri kwamba tusiishie hapo tu. Sherehe ya mwana mpotevu ni sherehe ya familia nzima, ni sherehe ya jumuiya nzima. Yaani jamii ilifurahi, kanisa linaimba, malaika wanashangilia mtu anaporudi. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema kwamba kuna furaha sana mbinguni kwa ajili ya mtenda dhambi mmoja anapotubu. Ni furaha kubwa sana. Ndugu zangu, hii inatufundisha kwamba hakuna juhudi ndogo katika wokovu wa mwingine. Hakuna juhudi ndogo. Kwa hiyo tuendelee kuwasubiri wenzetu wanavorudi. Hata kama usimkatie mtu tamaa, hata kama unamuona fai amekuwa mtu wa ajabu sana, usimkatie tamaa, endelea kumwombea. Tuendelee kuwaombea watakaporudi. Ule upendo wa Mungu ndio unawavuta, ambao Baba mwenyewe anawaonyesha. Kwa hiyo hatimaye tukumbuke, ndugu zangu, tukumbuke kwamba safari ya Kwaresma haimaliziki jangwani. Mwisho wake ni Kanaani, ni kwenye nchi ya ahadi. Kama Waisraeli kwa mfano walivyovuka na kufika kwenye nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali, na sisi pia ndugu zangu, tukivumilia tutavuka na tutafika kwenye sherehe ya uzima wa milele. Karamu ya mwana mpotevu ni kivuli cha kile ambacho Baba wa mbinguni ametutayarishia mbinguni. Mtume Paulo katika ule waraka wake kwa Timotheo, waraka wake wa pili, ile sura ya 2 mstari wa 2, anasema kwamba ikiwa tutavumilia tutatawala pamoja naye. Kwa hiyo ndugu zangu, tuvumilie,
tubadilike na turudi, kwa maana safari ya Kwaresma ni safari ya kurudi nyumbani, ambapo Baba anatusubiri kwa mikono wazi kabisa. Amefungua mikono yake akiwa tayari kutuvisha vazi zuri, vazi la utukufu alilotuandalia yeye mwenyewe, maana yake karamu ya uzima wa milele. Kwa tujiulize ndugu zangu siku ya leo, je, unaamini kwamba bado Baba anakupenda na anakusubiri? Unaamini bado Mungu anakupenda na kukusubiri? Je, uko tayari kuruhusu hii huruma yake sasa ikufanye mpya, kwa sababu ni wewe kuruhusu? Na je, uko tayari kuwapokea wale ndugu zetu labda wanaporudi bila kuwahukumu? Tuko tayari kuwapokea labda wale tunaowaona kwamba wana dhambi wanaporudi bila kuwahukumu, bali tuwapokee kwa upendo? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza, na watakie Juma Kuu lenye baraka na neema, tunapojiandaa kwa sherehe kubwa ya fumbo hili kubwa kabisa la Pasaka. Mungu awabariki. Fuatana nami siku ya kesho tutakapoendelea na fundisho lingine. Barikiwe.